Hello guys. Mara nyingine tena ni DMK favored ndani ya nyumba. First of all, before we continue, make sure you subscribe to this YouTube channel tunapoendelea. Sasa, karibuni tena na leo tuko na mambo ingine ambayo imetuleta. Leo kuna hii story ambayo nataka tuweze kukuzia kidogo. Ambayo ni ya jamaa ambayo anajulikana kabisa kama Dennis Njuguna ama Cukura wa Nairobi. Wengi tunamfahamu kabisa huyu jamaa kwa sababu kuna zile nyimbo ambazo ameimba za kumsifu Bwana ambazo ameziimba kwa Kikuyu. Na leo tuko hapa kwa sababu ya story yake ambayo imekuwa ikitrend. Hii story imesukuma huyu jamaa kabisa. Ni story ambayo ni yake na bibi yake ambaye anaitwa Keziah wa Cukura ya Nairobi. Ndoa ya huyu jamaa ya Cukura wa Nairobi wakiwa na Keziah imekuwa na mitafaruko kabisa baada ya Cukura wa Nairobi kuweza kukosana na bibi yake Keziah wa Cukura wa Nairobi. Kuna hii post ambayo Cukura aliweza kupost pale kwa mtandao kwa Facebook akisema sorry to all my fans. Alikuwa anasema ya kwamba anajua kwamba mfans wake wanampenda na wanapenda sana nyimbo zake. Lakini wakati mwingine wanasikia kwamba wakiwa disappointed kabisa kabisa. Lakini anasema ya kwamba ni vizuri sana kuweza kufanya nini, kuzungumza yale ambayo yako kwa moyo wake ili aweze kutoka na akasikia ni kama kweli ako uhuru. Na leo tuko hapa kwa sababu tungependa kuguzia hii maneno. Anasema ya kwamba anapenda familia yake kabisa na pia ingekuwa vizuri sana sisi kama mafans tuweze kujiweka kwa kiatu chake. Tujiweke kwa kiatu chake ya kwamba hakuna familia ama ndoa yenye haina mashida. Mandoa zote zinakuanga na mashida zake. Na sasa anasema ya kwamba huyu mwanamke ambaye alipewa na Mungu ambaye anaitwa Keziah, ati wakikosana tu, hata kama ni saa mbili, wakikosana saa mbili, ikifika saa tatu, Keziah anakuwa ameshaita watu wa media. Ati wakuje hapa, wanaanza kumweka kwa media, wanaanza kuzungumzia kuhusu familia yake. Sasa anasema ya kwamba hata kama ni wewe hautakasirika, si utakasirika. Mambo ambayo wanaweza kaa chini wazungumze, ameshaita watu wa media, watu wa TikTok, sijui nini, anaanza kuandika mambo ya ndoa kwa online, ambayo ni kitu ambayo imechangia Cukura wa Nairobi kukasirika kabisa na kukuwa na hasira kabisa. Ya kwamba hata wakikosana hivi, wakikosana tu kidogo hivi, ameanza kuita watu wa TikTok, sijui watu wa nini, wa media, wanaanza kufanya nini, kuanika hii mambo kila mahali, kila mahali, kila mahali. Sasa, anasema ya kwamba ikifika hapa, anasikia roho yake ikiwa mzito kabisa, anasikia akiwa amechanganyikiwa, hii mambo inakuwa imempeleka mbio kabisa. Na sasa, kuna kitu ambacho amesema hapa, ambacho nataka sisi wenyewe tuweze kukiona. Tuone kama amefanya maamuzi ni ukweli ama ni maamuzi ambayo amefanya ambayo ni ya kumpotosha. Kwa sababu amesema ya kwamba ikifika wakati aweze kuonyesha mafansu wake ama kwa media mwanamke mwingine ambaye atakuwa ameleta, wasimbebe kwa ubaya wowote. Hivyo ndio amesema. Atasema ya kwamba makosa itakuwa sio yake, ni makosa itakuwa na bibi yake ambaye aliweza kumfanyia hayo matendo na akajaribu kuanika mpaka kwa mitandao, na labda yeye mwenyewe alikuwa anataka wakae chini wafanye nini, waongee, na bibi yake hataki. Na sasa anasema ya kwamba watu wakiona ya kwamba ameweza kuleta mwanamke mwingine, wasimbebe kwa ubaya wote ule. Kwa sababu atakuwa amejaribu kunyamaza na kutulia na kuvumilia, lakini mambo itakuwa ni mzito. Na lazima ministry iendelee, na hii ministry inataka mtu mwenye anakusaidia na kushika mkono katika barabara ya hii ya kuendelea. Lakini si mtu ambaye ni wa kukurudisha nyuma na kukufanya mambo yako irudi nyuma. So, anasema ya kwamba mkiona ameweza kuleta mtu mwingine, nyinyi mtambebe tu hivyo, mtambeba, msimbebe na ubaya wowote, kwa sababu atakuwa amejaribu hayo yote ikashindikana. Sasa, wangwana, waku, hapa kuna shida. Tumekuwa tukiona Cukura wa Nairobi wanakosana na bibi yake,
wanarudiana, wanakosana, wanarudiana. Lakini sasa Chokora anasema mambo imekuwa mzito kabisa. Mambo imekuwa mzito kabisa, haoni kama ataendelea. Sababu bibi yake hamuunderstand hata kidogo. Yeye anakimbilia kupeleka mambo pale kwa social media, kufanya mambo ambayo hayamfurahishi bwana Chokora wa Nairobi. Sasa amekuja ku apologize kwa watu wote. Anasema kwamba chichi atafanya, msimbebe kwa ubaya, muweze kumsamehe kwa sababu itakuwa amefika mwisho, amejaribu kuvumilia lakini mambo ikashindikana. Hivi ndio Chokora wa Nairobi ameweza kusema, na ametangaza wazi kwa Facebook, kwa page yake ya Facebook. Ni kitu ambayo iko na si kitu ambacho ameficha. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinaonekana. Huyu jamaa ni kama amefika mwisho. Sijui mnaona namna gani. Sasa kwa hivyo I think tutaendelea kufuatilia hii story, tujue penye itaelekea na tujue kama kweli ni mambo ambayo ni ya kweli ama ni cloud chasing ambayo wako nayo, wanataka tu mambo yao yakuwe yanazungumziwa kwenye mtandao. So guys, keep it locked. Make sure you stay tuned to this channel, DMK Favored YouTube channel. And before leaving this channel, make sure you do subscribe, like and even comment pale kwa comment section. Wewe unaona kama ni cloud chasing Dennis Juguna ama Chokora ya Nairobi wakiwa na Keziah wake wa Chokora ya Nairobi wanafanya cloud chasing, ama ni mambo ambayo ni ya kweli, mambo ambayo pia imefanya Chokora aweze kufika mahali amefika. Kwa hivyo pia pale kwa comment section usitoke tu hivyo, weka jibu lako pale hivyo kwa comment section, tukiendelea na tutazidi kuchambua zaidi, tujue haya mambo yanaelekea wapi, yamefika wapi na yako namna gani. Make sure you subscribe.